Obi. Serikali ya kaunti ya Kakamega imezindua vyanzo viwili vya maji ikilenga kuunganisha zaidi ya watu 8,000 na maji ya mifereji. Gavana Fernandez Baraza alizindua vyanzo hivyo katika kaunti ndogo ya Malava kufaidi wakazi eneo hilo. Afisa mkuu katika Wizara ya Maji Kakamega, Maria Mwere, amesema kina mama wengi eneo hilo wamekuwa kihangaika kwa kutembea mwendo mrefu kupata maji. Nashukuru kwa maji. Unacheza kama wewe? Kidogo Nashukuru kwa maji yenye kavana ameleta kwa boma. Nilikuwa nateseka. Ikiwa na ndoa hata naanguka, hata saa nyingine navunjika. Nilikuwa naenda mbali milima na mabonde ndio nipate maji. Hata nikienda safari moja ya pili hata kufua nguo ilikuwa shida. Lakini saa hii naoga maji hata besheni mbili. Maji kwa karibu na jikoni. Nachota tu nikienda kupika na kupika na maliza na chota maji nikienda kunywa. Tena maji safi. Leo tumezindua mambo ya maji hapa Chombeli. Tumeenda kwa maboma za kina mama kule. Na hii mradi itasaidia pakubwa kusambaza maji kwa shule, pia kwa polytechnic yetu and all the surrounding homesteads hapa. Karibu maboma 3,500 mtapata maji kutoka hapa Chombeli. Upende kule umpande wa Malava, Shiruku Mgai pia tumezundua mradi mwingine wa maji, Malava Water Project, ambayo itasaidia akina mama 2,000 kunyola mazo mliango. Kazi tunafanya tufanye. Siku